Jana nimesikia watu wengine wakisema ati ajenda yao ya kwanza ni kupeleka watu Kamiti. Project zetu zote zimekwama in the name of fighting corruption. Na sasa tena yule alisema anafuata nyao za huyo mwingine anataka kutulisha hapo hapo. Niko hapa nimealika rafiki yangu nilimwalika kwa hii kikao. He was a PS. Wapi PS Duati? Former PS Duati. Huyu rafiki yangu ni mimi nimwalika specifically. He was fired as PS Irrigation because kuna watu walikuwa wanataka kukula damu ya dhoake. Akilipokataa ikuliwe akasifutwa kazi. Jamani, Raila Odinga, rafiki yangu Martha Karua, mnaanza kusema mtafunga watu. Wale walikuwa wanataka kula watu, huku kuja uliza Duati, anawajua. Na wengine wao ni mpaka mavaisi ya wajubiri. Kushika wao leo wapeleke Kamiti. Kwani Kamiti iko wapi? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Nani hajui Wezi wa Kemsa? Unakojea nini Martha Karua? Unakojea nini Raila Odinga? Shika wao. Kwani ni kesho? Tuna hii barabara yetu hapa ya Ruaka. Kutoka Eastern Bypass Ruaka kupanda hivi 22 kilometer imejengwa at a cost of 21 billion. Yani that is 1 billion shillings per kilometer. Wenye wamekula wako hapo na Uhuru Kenyatta. Shika wao, kwani ni kesho? Kula Lamu. Lamu kula Lamu. Tuko na barabara moja hapo. Wacha hata expressway. Kutoka Lamu kwenda Garissa. Atinipati ya lapset. Kilomita moja na likuweka maram. Ile tunatega na CDF na kila shiriki milioni mbili. Imepewa budget ya 86 million per kilometer for gravel. Na wao watu wako kwa hiyo serikali. Washika leo Martha Karua na Raila Odinga. Kwani ni kesho? Hii barabara nimewaambia Eastern Bypass. Imekuwa procured. Not by a tender committee. But by NIS. Tangu lini NIS ikakuwa ya kufanya tender. Hawa watu wamefanya hivyo wako kwa hii serikali. Martha Karua na Raila Odinga washike leo. Kwani ni kesho? Tumekubaliana hawa watu tuwafukuze. Mainoke. Tumahota ya shole kama hodo. Tukifukuza Raila, Jubilee mpaka yende wapi?